kura uholela. Kila moja haelewi yuko wapi, haelewi yuko wapi, baadaye kunakuwa kuna magombano. Kwa hili lazima tuje tuendelee kupangana upya ili angalau kusiwe kuna migogoro ya mara kwa mara. Lakini jambo la pili ambalo pia nimeligundua, baadhi yetu sio wa kweli kwenye mapato yanayotakiwa yaingie hapa. Mtu anapima labda na kilo kadhaa, lakini anaamua kushusha ili angalau pesa anayoilipa anao anayolipa huku kwetu iwe ni ndogo zaidi. Hilo na lenyewe itabidi nalo lianze kushughulikiwa mapema. Lakini jambo la tatu, hebu kila mmoja awe mlinzi, mkuu wa wilaya, kila mmoja awe mlinzi wa mwingine kwenye eneo hili. Asiruhusiwe mfanyabiashara mwingine yoyote kuongezeka hapa. Hawa walioko hapa sasa wanatosha, kwa sababu wako wengi mno. Inawezekana wakijaa zaidi ya hapa tukaje tukapokea mambo ambayo yatatashindwa kuyatibu. Kwa hiyo hawa zaidi ya 3000 walioko hapa wabaki hivi hivi, asiongezeke tena mwingine mpaka hapo utakapopata utaratibu mzuri wa kiukarabati ambao unaweza kuruhusu wengine kwa kushauriana na management ya hapa, tuone mambo yanavyoweza kuwa. Lakini jambo la nne, wamelalamika hapa kwamba sheria nyingi hazikushirikisha wenyeji wa hapa. Kwa wanaomba sheria hizo sasa ziziwe shirikishi. Na mimi ni kuagize mkuu wa wilaya, mkakae tena kwenye management zenu, mkacheki vizuri mambo yanayopaswa kushauri, muyaangalie vizuri, mpeleke mahali panapostahili, mtuletee ili tuje tufanye maamuzi hapa feni. Na hapo tutakuwa tumefanya jambo moja zuri sana. Lakini meneja wa soko angalau umeongeza mapato kidogo. Maana mapato inabidi tena yaongezeke zaidi. Sasa unachokitarajia kutoka kwako ni ubunifu zaidi ya nini kifanyike hapa kwa kadri wewe unavyoona, ili huyu mama ntilie huku asimlalamikie yule, yule asimlalamikie huyu, mparua samaki asimlalamikie huyu, muuza samaki hivyo hivyo. Kama kila sehemu ilipangwa, basi tujue nini cha kufanya. Leo hii ule Moshi pale, nafikiri mmepata malalamiko, unakwenda moja kwa moja, unakwenda kwa waziri mkuu, unakwenda mpaka Ikulu kule Moshi ule. Watu wetu hawa wanatumia mkaa. Soko kama hili leo mkaa sio mwafaka kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni vizuri gesi zikatumika, lakini ukaa pia kuna ustaarabu mzuri, ili pia wenzetu walioko kule wasiathirike. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana nia njema na wafanyabiashara wote hawa. Na ndio maana anatutuma tuendelee kufanya maboresho ya kila mara. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wafanyabiashara kwamba tutakapoanza hayo maboresho, basi mtupe ushirikiano.